quickly before we start going deeper, tutamani kujua, how often do these flowers bloom? Mara moja kwa mwaka, mara mbili, mara tatu? Mahitaji makubwa ya ua kama petunia ni jua. Asa sisi kwa nchi kama sisi Tanzania hapa, jua liko mwaka mzima. Kuna kuwa tuna upungufu kwa mfano baadhi ya maeneo kwamba jua sio kali sana, lakini bado haituzui sisi kupata blooms. Sababu masaa mawili matatu yanapatikana kusupporti blooms. Kuna baadhi ya nchi ambazo zinapata baridi kali mpaka barafu. Sasa wao ni ua la mwaka mmoja. Ikishapita kipindi cha joto, basi linakufa. Kwa sababu haliwezi kuvumilia ile baridi kali au joto nini barafu. Sasa sisi hatuna barafu. Labda huko mbeleni huko labda zitakuja baadhi ya maeneo. Ila bado kwa eneo kama Dar es Salaam tuna uwezo tukawa na blooms kila siku kwa sababu ina maua mengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo na yanafunguka step by step. Hayafunguki yote kwa pamoja. Kwa hiyo ili wakati linajiandaa kufunguka kuna lingine lilishafunguka jana, lingine la juzi, ili linaanguka ili linatoka. Watch Capital Television on Zouk Decoder channel number 067, Digitech Decoder channel number 1103. Capital Television, your channel of choice.